Kuna kipindi maishani mwangu niliamini sana mwanadamu, nilifungua roho yangu yote mie kwa mwanadamu. Nilimuamini sana na siri zangu hata na ndoto zangu zote. Baada ya muda nilisikia yote niliyomueleza kwa watu. Siri zangu zote yalitangaza, watu walinicheka sana. Nilivunjika moyo, nikapoteza nguvu ya kuishi tena. Nililia sana, nikajuta sana. Ayawa. Ndipo Yesu akaniona kwa huruma, akanikujia, kanishika mkono, kaniinua tena, kanikumbatia, akanikumbusha kuvunjika kwa mwiko sio mwisho upishi. Ndipo nikajua kwamba Yesu asikia na kutenda. Ndipo nikajua kwamba Yesu anaweza mambo yote, mambo yote.